As the nation's youngest population continues to plan the nane protest, President William Ruto has now come out to castigate the planned demos on Thursday, sounding a warning to participants. The head of state now says the protests in the past few weeks have been destructive, calling on Kenyans not to engage in the protests that seek to destabilize the country. Sisi ni inchi ambayo tunaamini kwa amani. Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta kuharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Watu wa Embu munasema tunataka amani ama munataka fujo iendelee? Munataka amani? Embu ni wale wala anasema tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Kenya's generation Zoomers have vowed to continue with their push for good governance and accountability in the country. The plan is to shut down the country tomorrow in the protest dubbed Nane Nane. The protesters now want the dissolution of government and the resignation of President William Ruto. The president also defended the move to have the opposition in his cabinet, saying the government of national unity seeks to unite the entire country. Ruto added that the responsibility of advancing the nation now lies with every member of his cabinet, as he seeks to share the tag Zakayo with his latest addition. Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha wa Kenya wote. Kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni, tulipe pamoja. Kama ni kutafuta ushuru, tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Sakayo. Sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. Kwani pesa mimi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si inaenda kwa akaunti yetu sisi wote? Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akue Sakayo. Tutafute hiyo ushuru pamoja. Ama mnasema tufanye namna gani? Si ndio? Nimesema wacha niunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Watu wa Embu mnakubaliana na mimi nilete Wakenya wote pamoja? Ruto is on a three-day development tour of the Mount Kenya region, accompanied by his deputy Rigathi Gachagua, amid claims that a rift is growing between the two. Sisi tumefika hapa kumsindikisha kiongozi wetu kwa ziara maendeleo. Kwa sababu mwaka mbili iliyopita tulifika hapa kuomba kura. Nyinyi mukatuombea, mukakuwa wangana, mukatupatia kura. Tumekuja kusema asanti na juu yake kurudisha mkono. The move to have the two on the development tour is seen as an attempt by the executive to show a united front, especially for the Mount Kenya electorate, which played a huge role in the propelling the Kenya Kwanza government to power. Brian Amwai, K24, Nairobi.